Aina yangu ni Alisa Brennan na nipo hapa leo kuzungumza nawe kuhusu vidokezo vya mafanikio yako ya kijamii nchini Marekani. Mwishoni, utaweza kujibu maswali 3 mafupi ili kuonyesha kuwa umeelewa ulikiangalia nami leo. Hii ndio sababu ni muhimu uchague lugha unayojua vizuri ili kusikiliza tafsiri ya video hii. Tunafurahi sana kwamba upo hapa Marekani. Kuhamia nchi mpya kunaweza kuwa na changamoto, lakini hauko peke yako. Tunataka kukusaidia kuhakikana kupata kile unachohitaji unapoanza maisha mapya. Hapa kuna mambo muhimu ya kujua kuhusu kuishi Marekani. Ichi 5. Linda nambari yako ya usalama wa jamii SSN. Nchini Marekani, huenda ukapata nambari inayoitwa nambari ya usalama wa jamii au SSN. Ni kama kitambulisho chako binafsi nchini hapa, na kila Marekani ana nambari maalum. Usitoe SSN yako kwa mtu yeyote isipokuwa wanatoka kwa shirika la serikali linaloaminika, ofisi ya daktari wako au mwajiri wako. Kamwe usiitoe kwa simu, katika ujumbe au kwenye mitandao ya kijamii. Ikiwa mtu anaomba nambari yako na hujui kwa nini, uliza msaada kwanza. Zungumza na msaidizi wako, mwalimu au rafiki unayemwamini. Ikiwa mtu atakula SSN yako, wanaweza kuchukua pesa zako, kufungua akaunti kwa jina lako na kusababisha matatizo makubwa kwako. Dili. Linda kadi yako ya EBT na uitumie tu kununua chakula. Familia nyingi hupata msaada wa kununua chakula kupitia kadi inayoitwa kadi ya EBT. Hii inasimamia uhamishaji wa faida wa kielektroniki. Inafanya kazi kama kadi ya malipo kwenye maduka ya vyakula. Linda kadi yako ya EBT na usishiriki PIN yako, nambari yako ya siri na mtu yeyote. Unaweza kununua chakula tu kwa kadi hii. Hakuna pombe, mlo wa moto au vitu visivyo vya chakula kama sabuni au nida. Ikiwa mtu anaweka ofa ya kubadilisha pesa taslimu kwa kadi yako, sema hapana. Hiyo ni haramu na inaweza kukufanya kupoteza faida zako. Daima weka kadi yako mahali salama na angalia salio lako mara kwa mara. Hakikisha unasasisha taarifa zako na kujibu maombi kutoka kwa idara ya EBT ili kuiweka hai. 3. Watume watoto wako shuleni kila siku nchini Marekani. Watoto lazima waende shule. Ni sheria. Shule ni bure kwa watoto wote. Inawasaidia kujifunza Kiingereza, hesabu, sayansi na ujuzi wa maisha. Ikiwa mtoto wako anakosa siku nyingi, shule itakutafuta. Ikiwa mtoto huyo anaendelea kukosa shule, serikali inaweza kuingilia kati. Hata kama mtoto wako ni mgonjwa, piga simu shuleni kueleza. Mawasiliano ni muhimu. Elimu ni mojawapo ya njia muhimu za kumfaulu mtoto wako nchini Marekani. 4. Ikiwa una watoto, jiandikishe na WIC. WIC ni wanawake, watoto na watoto, mpango wa lishe na kunyonyesha bure. Katika wiki na takatalama, unakutana na wataalamu wa lishe na inatoa chakula bure kwa wanawake na watoto. Wasiliana na kliniki yako ya WIC ya eneo lako kupanga wakati. Piga simu otu 805-252-5942. 5. Jifunze misingi ya maisha ya kila siku. Hapa kuna tabia chache za msingi kusaidia kufaulu. Uwepo kwa wakati. Iwe ni shuleni, kazini au kwenye mikutano, kuchelewa huonekana kuwa ya kutokuheshimu hapa. Uliza maswali. Watu hapa wanajulikana kusaidiana. Usijie na uoga kuomba mtu kueleza jambo lolote. Soma barua zako. Nyaraka muhimu zinakuja kwa barua, ikiwa ni pamoja na bili, barua za serikali au sasisho za shule. Muulize mtu msaada wa kuzisoma ikiwa inahitajika. Hifadhi nyaraka muhimu katika mahali pamoja. Nyaraka za uhamiaji, rekodi za matibabu, nyaraka za shule na barua zozote rasmi. 6. Kuwa salama na jenga jamii yako. Kuwa makini na watu wanayojifanya kusaidia lakini wanajaribu kuiba. Wakati wa shaka, uliza mtu unayemwamini. Jifunze vizuri majirani zako. Jiunge na vituo vya jamii vya eneo, misikiti, makanisa au vikundi vya wazazi shuleni kwa mtoto wako. Ikiwa wakati wowote unajihisi kuwa hatarini au umechanganyikiwa, unaweza kupiga simu 911 katika dharura. Polisi, wapiganaji wa moto au huduma za wagonjwa watakuja kukusaidia. Ni sawa kupiga simu hata kama Kiingereza chako si kizuri. Unastahili kuwa hapa. Hauko peke yako. Kuna watu wanaotaka kukusaidia kuwa salama, kupata fursa na kukuza. Kujifunza sheria inahitaji muda, lakini utajifunza. Hatua moja kwa wakati. Karibu nyumbani.